Munajua ni kwa nini William Ruto anakaa kama mtu ambaye amechanganyikiwa? Anakaa watermelon. Hajui aseme nini kuhusu BBI? Wacheni niwaambie ukweli. William Ruto wiki mbili zilizopita alituma watu kwa ground wakafanya research kuhusu BBI. Wale watu walikuja wakamwambia kwamba 72.4% ya Wakenya wanauga mkono BBI hata bila support ya Ruto. Akachanganyikiwa. Manake Ruto alizoea kuwadanganya Wakenya ati vile BBI ni baya. Alikuta kwa ground mambo ni tofauti. Wakenya wamesoma BBI, wamejua pahali na wasupport, pahali na waunga mkono. Kama Kiambu aliulizwa, sasa wewe, hii BBI inatuongezea viti sita. Hizo viti sita zinakuja na over 800 million kwa mwaka mmoja pekee. Ni harambe ngapi wewe unaweza fanya ndio ulete 1 billion Kiambu akachanganyikiwa? Sasa jamaa mchana mnamuona akiwa anasema sijui ni opo support, ajui aseme nini, ako hapo hapo tu. Lakini usiku na roho yake anapiga BBI. Anaenda kukutana na watu kama akina Martha na hao wengine ambao wanapinga BBI. William, wacha nikuambie. BBI itapita with or without your support. Wewe endelea kuyubayuba huko nje. Uko mwistuni peke yako. Shauri yako.